Leo nimeweza kuota ndoto ambayo imeweza kunishtua sana. Mpaka saa hii ninabaki nikishangaa hii ni nini. Nimeota nikiwa kwenye safari na nimeona hiyo safari ilikuwa ni ndefu sana. Ila nikiwa mahali nikafika mahali nilikuwa nataka kwenda na kushuka nikakutana na mlima mkubwa. Huo mlima nikasikia kitu kiniambia nipande. Nikiwa katika hiyo harakati ya kupanda hiyo mlima, niliona nyoka iliyokuwa kubwa. Na wakati niliinua macho kutizama juu, nikaona Ayubu alikuwa hapo juu babajareni. Nikaweza kushangaa hii ni nini. Kila wakati ninapojaribu kupanda, nyoka inatokea inanizuia. Na nikiangalia juu, babajareni ako pale juu. Ninajaribu kupanda, nyoka inanizuia nisimfikie. Nikawa na maswali mengi sana. Mpaka saa hii niko na stress, niko na mawazo kwa ajili ya hiyo ndoto, kwa sababu kiukweli mimi sielewi hiyo ndoto inamaanisha nini. Ninapojaribu kupanda tu kidogo tu, inatokea. Ilikuwa inatokea ikiona nimerudi inajificha. Nikikaribia inatokea. Mpaka saa hii yenyewe sijielewi ni nini hiyo. Ninakumbuka kabisa wakati nilikuwa naota ndoto na nikakuwa sijielewi. Ni yeye alikuwa ananitafsiria. Kwa sababu mi sijui kutafsiri ndoto kabisa. Na kama kuna mtu yeyote anaweza kuwa amenisikiliza kwa hiyo ndoto yangu, na najua mimi ni hiyo ndoto, tafadhali naomba mtu aweze kunieleza hiyo ni nini. Kwa sababu kiukweli ni kwamba inanisumbua sana na sielewi hiyo ni nini. Sijui ni kipi hicho kinachotaka kutokea kwenye maisha yangu, ama ni hiyo story ambayo inaendelea yangu na Ayubu ndio inafanya hizo vitu zote ninazoviona. I'm so confused. Sielewi ni kipi kinachofanyika, sijui ni nini hiyo. Nimeshindwa na kuelewa, nimeshindwa na kujua ni nini. In fact, ninashtuka sana. Mawazo ni mingi. Ninashindwa kujielezea nifanye nini, ama niambieni tu ninaweza fanya nini ili hizo vitu zenye ninazowaza sana zikatoka. Kiukweli kama vile niliposema, nina miss familia yangu sana, na miss babajareni, na nina miss watoto wangu, na nina miss msamaha kutoka kwa familia ya Ayubu Tanzania. Ninajua nimewakosea sana, nimekosea mtoto wao sana, lakini pia niombe msamaha kwa yote niliyemkosea, ili Mungu naye akaweze kunisamehe. Sijui je ataweza kunisikiliza wakati huu, kwa sababu ni ukweli amejaribu kuniitia siku mingi, babajareni, ninakuja naomba msamaha, lakini na disappoint. Sijui kama je kiukweli anaweza nisikiliza wakati huu.
kwamba ninahitaji kuongea na hao watu ili niweze kujua kama kiukweli walinisamehe, ili nikaweze kumuomba Mungu msamaha, kwa sababu ninajua kabisa hata ninaponyenyekea mbele ya Mungu, kama hao watu niliowakosea sijawaomba msamaha, nitakuwa nafanya kazi ya bure. Ni lazima kwanza niende nione mama ya Boni, nione mama ya Purity, nione Purity na Boni pia, niwaombe msamaha wote ili na yeye Mungu aweze kunisamehe. Ninajua ni ukweli, ni uchungu sana, ni uchungu sana mapito kama hayo yanayotokea na hakuna solution. Mimi mtu mwenye naweza jua anaweza nisaidia saa hii ni Jay. Jay, ninakuweka kama tumaini langu. Ninajua Jay utasikia hii. Lakini pia Jay, ninakuomba tu kwa nafasi nyingine ya mwisho, tafadhali kama utaweza kunisaidia tu, ninataka ku move on na maisha mazuri, niachane na mawazo, niachane na vitu za dunia ili niweze kumsimamia Mungu. Ninajua nilikosa sana kitu ambacho sijaitegemea kwenye maisha yangu. Kwa hiyo Jay, wewe ndio msaada wangu. In fact, umekuwa mtu mzuri, na pia hata wewe nitakuomba msamaha, kwa sababu ninajua kuna siku ambayo tulikukosea na sister yangu. Yaani nitakuomba msamaha, wewe umekuwa mtu mzuri sana, na pamoja na yote pia ninakuheshimu. Umekuwa mtu mzuri kwa familia yangu. Umekuwa mtu mzuri, hata sisi tukikutusi hujatuchukulia kama kitu cha ama katusema eti utatuongelesha vibaya. Hapana. Chenye nitasema ni asante Jay kwa kusimama na mimi. Njapo sijui kama utaweza nisikiliza kwa saa hii, lakini naomba msaada wako tu. Tafadhali Jay, kama unaweza nikutanisha na watu wote ili niweze kuwaomba msamaha, ili niendelee kuomba Mungu anirudishie familia yangu back. Saa hii kiukweli ni kwamba sitaki kuwa hurt hata kidogo, kwa sababu ninajua amepitia hard time sana, na ninaamini Mungu ataweza kunisaidia ili kufikisha kila kitu chochote, ili kufika mahali nilipokuwa nataka kufika. Na ninaamini kwamba Mungu atanisaidia kwa kila kitu. Mungu atanisaidia niweze kuona ukuu wake. Mbarikiwe sana na muwe na wakati mwema. Nawapenda sana. Kwaherini.